وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأشهد أن محمدًا خير خلق الله وإمام أهل التقى، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وكل من اتبع سنته وهدى. Utukufu wa Islam, unapotaka kupima mustakbal wa umma, unawatizama vijana. Unapowaona vijana katika hali fulani, na watoto unaweza ukatoa siri ya mustakbal wa generation inayokuja. Kutokamana na habari wanazoongea vijana mitaani na kwenye mitandao yao na kwenye simu zao, kwenye website zao, unaweza ikakupa picha ya hali halisi ya umma ambao unakuja, generation ya vijana wetu itakuwaje. Kwa Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, siku alipomtembelea binti yake, au katika mapokezi mengine mtoto wake, Imam Ahmad, alishangazwa sana na harakati za pale nyumbani alizozifanya Imam Shafi'i. Na hii inaonyesha mustakbal, future ya vijana ambao wapo sasa, siku za usoni hali itakuwaje. Yangalieni mulahadhat alizoziona mtoto pale nyumbani, kisha akamuuliza babaki. Alafu compare na mulahadhat wanaotupa watoto wetu na yale yanayotokana na vichwa vyao na fikra zao na harakati zao za siku zote, itakupa indication wewe siku za usoni watoto wetu na umma wetu, generation yetu itakuwaje. Usiku wamelala, asubuhi wameamka, Imam Ahmad ibn Hanbal akawa pembeni na mwanawe, akamuuliza, ya abata, ahadha huwa Shafi'i alladhi akhadhta minhu al-ilm? Mwanangu, babangu, nauliza, huyu ndo yule Shafi'i? Maana unamtaja taja sana, alikuwa akimtaja kweli, kuna maneno mazito aliyosema. Anasema Shafi'i, Shafi katika ulimwengu, kashams linnasi fi dunia, ni kama vile jua lilivyo kwa watu katika hii dunia, umuhimu wake na namna linavyokuwa. Huyu ndo mwenyewe huyu, au ni mwingine? Maana leo nimekuja nimemwona, naona kama hajanielewa elewa vizuri mambo yake. Kaambia ndo yeye. Asema laqad lahadhtu alayhi thalatha mulahadhati, nimeona mambo matatu kwake. Kama alim, mwalimu wa baba, mwanachuoni mwenye kutegemewa, sidhani kama ni mambo mazuri. Kijana huyo anamwambia babake kwamba kuna mambo kwa mwalimu wako huyu ambayo kama mwanachuoni mkubwa unayenieleza heavyweight namna alivyo, na hisi kama sio mambo ya sawa. Yapi? Akamwambia, jana tulipoweka chakula, raaituhu akala kathira, nilimwona alikula sana. Na Mtume anasema, nahnu qaumun la naakulu hatta idha juna wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli sana mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi sana. Mbona alikula sana? Kisha usiku tulipokwenda kulala, sikusikia harakati zozote zaye kuamka, akaenda katawadha angalau akasali rakaa moja tu ya tahajjud qiyamul layl.
Mtu kama huyu kweli anashindwa hata kusali usiku? Watu kama hawa sala za usiku kwao ni kama faradhi. Maana ukiwa mcha Mungu tena hata kuendesha gari watu watasema ni haramu juu yako. Ukiwa shekhe we ujifunge na mambo ya kishekhe shekhe, msikiti msikiti na vitu kama hivi. Akawaambia la tatu, kosa kubwa zaidi, alipoamka yule usingizini, tumeenda kusali, nimemwona amesali bila ya udhu, hakutawadha kabisa, na huko hakuna master bedroom, kasema alioga umo umo ndani kwa ndani zamani. Na mama Ahmad akamwambia basi ngoja nitamuuliza mwalimu, ngine kuna mambo anaweza kanipa. Akamwambia ya imam, laqad lahadhat ibnati alayka thalatha mulahadhat, kuna mambo naomba nikuulize, binti yangu ameyaona mambo matatu, binti yangu anataka tafsiri yake. Anaambia lete ya kwanza. Anaambia akalta kathira, anasema ulikula sana, na wewe ni mtu mkubwa, hadithi za Mtume unazijua, ulikuwa wewe ndio uonyeshe mfano, kwa nini umekula mno? Na Mtume anasema hatuli sisi mpaka tukashiba, wewe ulishiba sana. Akamwambia kwanza akaltu kathiran lam akul li ataghadha bihi inma akaltu li ashtafi bihi, mimi sikula chakula chako Ahmad kwa sababu nilikuwa na njaa, nilikula chakula chako kwa sababu nipate tiba ya maradhi nilokuwa nayo, li anna ta'ama alkarimi dawa'un, kwa sababu chakula cha mtu mkarimu kwanza ni dawa. Kama mtu anataka kupoa baadhi ya maradhi yake akale kwa mtu mkarimu mkarimu, huyo ana baraka Mungu anammiminia, kwa sababu ana dua za malaika siku zote. Mtume anasema mtu anapopambaukiwa kuna shuka malaika wawili, au anakuombea dua mwenye kutoa na anakuombea laana usiyetoa mapungufu unayopata. Kwa hiyo mimi chakula chako najua kwamba ni chakula kizuri cha halali kimetafutwa na mcha Mungu, na bila shaka hamna mazonge na mizengwe katika riziki yako. Kwa hiyo nimetafuta dawa katika chakula ili nipone baadhi ya mambo nilokuwa nayo, sikula kushiba. Angalieni Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud na masahaba wengine, Mtume alipokuwa maji yanatoka katika vidole vyake kama vile bomba la mfereji, sawa, haya alumu ila alwudu walbarakatu min Allah, njoni mutawadhe, maji na baraka nyingi hizi kutoka kwa Allah. Maji yanatoka katika vidole vya Mtume, anasema siku ambayo nilikunywa maji mengi siku hiyo, kwa sababu najua haya maji sio ya kawaida, hayatoki kwenye majabali, yametoka katika vidole vya Bwana Mtume katika miujiza yake. Kwa hiyo ndo anapata kuyanywa mengi kwa sababu ya kupata baraka kwa wingi. Kwa hiyo mimi nimekula chakula hiki cha mkarimu nipate baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hao watu. Kisha anasema mwanao usikuamka usiku kula, kusali tahajjud. Ndio, ni kweli kabisa. Amepatia usiku nilipoweka kichwa hivi nataka kulala, fataha Allahu alayya alithnataini mi'a au mi'ataini au thalatha wa thnataini mas'ala min masail al-ilm, zaidi ya masala 32 au 100 au 120 masala ya elimu nikawa nayachanganua katika fikra zangu na tafakuri zangu, fatwa zinatoka pale na kuchanganua baadhi ya usulul fiqhiyya, na mpaka nafanya kazi hiyo mimi katika fikra zangu alfajiri imeingia, sikulala usiku kucha. Kazi yangu ni tafkir katika ilaji ya mashakili ya masala ya kielimu. Na hapa ndipo wanapopata hamu, ladha, wanachuoni scholars, ulama wanasema ladhatul ulama fi tafkir, utamu wanachuoni na ladha yao wanaipata katika kuwaza na kufikiria. Mara nyingi sana utaona wanachuoni wengi sio wasemaji sana, hawasemi sana ile kubobo kwa bobo kwa kama vile chiriku. Sasa wakati mwingi huwa anawaza, ile kuwaza usidhani anawaza atakula nini, huwa kuna fatwa na mambo mengi.
mara utaona mawazo yake yale tu, atakuja na kitabu kina zaidi ya mujallad 5, 6, 7, mawazo tu na tafkiri. Ndio maana nasema Allah, wayatafakkarun fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Idha al mar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in kana lahu ibra. Mtu akiwa na fikra, anawaza tena fikra saib, basi kila jambo lake lina mazingatio. Mara nyingi sana ukiwachunguza wanachuoni ni watulivu sana, na wanapenda kupata sehemu atulie peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda katika Jabal Hira peke yake pale, kisha yatahannath ay yataabad layali tawila, nakaa huko wiki mbili, chakula kikisha anashuka, narudi, anaenda tena, nakaa peke yake. Kuna mambo mengi sana, ukikaa khalwa fikra zinakuja, uchanganuzi wa mambo unakuja. Basi wanasema ladhatul ulamai fi tafkir, utamu wa ladha kwa ulama ni fikra. Wa ladhatul abidin fi almunaja, na ladha ya wale madarweshi, wale wenye kufanya ibada sana, utamu wao wanaupata pale wanaposema na Mola wao munaja. Anasema ya man yujibu du'a al-muttar fi adh-dhulami wa yakshifu as-su'a amman nada ma'a as-saqami. Kila anaposema na Allah usiku, yeye ndo ladha anaipata, furaha yake anaipata pale katika munajat bainahu wa baina Allah. Ladhatul muslihina fi alhidayah, na ladha ya maduati, wenye kufanya dawa, ladha yao ni pale wanaposikia kwamba yupo mtu ameongoka kwa yale ambayo mtu ameyasema na kumuonyesha. Wa ladhatul askhiya, na ladha ya watu makarimu, fil ihsani, ni kuwatendea watu wema. Yeye kila anapomtendea mtu ihsani na mema, yende furaha yake, anafurahi sana kwamba leo amemfanyia mtu ihsani. Wa ladhatul liami fil adha, na utamu wa malimbukeni watu wajinga ni anapokuudhi wewe. Kwa kikuudhi anasema yes, leo nimempata. Yeye kuudhiudhi watu ndo anapata hamu na ladha, anatamani atoke mwingine akuudhi tena, akuudhi tena. Na akisikia umeudhika, umeharibikiwa, yeye ndo ladha anaipata pale. Subhanallah, watu wabaya sana. Wa ladhatul mufsidin al-addalin, ladha ya watu waliopotea, fil ighwai wal fasad, ni katika kupoteza watu. Wao kila wakipoteza watu ndo wanapata ladha. Ndio maana wakisema waneni wanaume kwa wanaume, mkifanya hivyo wao huko ndo wanafurahi na misaada wanakupenda. Mkikataa wanasema mtakufa na njaa. Ladha zao ni katika watu wapotee tu katika hii dunia. Ndio maana kila kitu kiovu wamekiacha free, wanasukuma mitandaoni mambo maovu machafu, ni watoto wetu wapate kupotea, ndo raha yao wanayoipata. Imam Shafi anasema nimekwenda kulala, nikiweka uso kichwa tu kwenye mto, fataha Allahu alayya masail ilmiya. Sasa niambie Imam Ahmad, kushughulika na saa moja tu ya elimu na kushughulika kusali rakaa hata 100 za sunna, muhimu ni kitu gani katika mambo haya? Elimu. Sa'atun min al-ilmi ni bora kuliko mtu kusali hata rakaa ngapi za tahajjud za sunna. Shughulika na elimu. Nimeshughulika na elimu, ama kwamba nimeenda kusali alfajiri sikutawadha, fa wallahi ma namat aynaya mundu an salatu an sallaitu salata al-isha, wallahi sikulala kutokea sala ya isha. Fa sallaitu bikum al-fajra biwudu al-isha, nimekuja kusali alfajiri kwa udhu ule ule nilokuja kusali nao sala ya isha. Bas, umeridhika binti yangu? Ah, nimeridhika kweli, huyu ni mwalimu wako. Hizi ndio hali zinazoonesha future ya watoto wanakuaje. Angalia watoto wetu, baba mimi naona hunipendi,
nini, kuna PS3, PS4, PS5, hizi zote huja tununulia majirani hapa, baba yao kila kienda China anawaletea, wamejaa game, vile viatu vile vya kuzunguka na tairi hutuletei, baba we ukienda Oman hutuletei hata manake zile, we unaona talabati za watoto ni sahifa, vitu hakira katika ulimwengu, yeye ndo ana demand na anasuguana na babake sababu hakuletiwa PS3 zile games za watoto kucha kutwa, hata kusali hata kufanya chochote, wao wako kwenye PlayStation 2. Vita vikubwa, na si vita vya wewe na mwanao tu, bali mke wako ataingia vitani. Una roho mbaya kweli kweli, watoto wanataka nini nini, basi wewe utapigwa vita na familia nzima, shemeji zako na wakwe zako na wajukuu zako na wajirani zako, kwa sababu tu ya demand na maombi ya watoto wako ya kidunia hujayatekeleza. Ndugu zangu, Spain miaka 800 Waislamu wanaongoza, Andalus miaka 800 yote ile, Spain yenyewe mpaka Catalonia, Barcelona, kote ulimwengu wa Kiislamu umekamata hatamu. Watu walikuwa kikross tu pale Gibraltar, Jabal Tariq, kutoka Maghrib, Marrakesh au North Africa unaingia tu. Daulatul Murabitin ilifanya kazi kubwa pale, ikiongozwa na mzee, mtu mzima ana miaka 100 wakati huo, anaitwa Yusuf ibn Tashafin, au wa Morocco, kabila la Barbar au Amazighi wenyewe wanaita. Hii ni kuonyesha umma wa Kiislamu ulivyokuwa hai, mzee wa miaka 100 anaongoza safina, na safina lao lilivyotoka North Africa kwenda Spain lilipigwa na kiwimbi kikubwa sana, kimbunga, mpaka likawa linazama. Yeye alisimama tu akanyanyua mkono kuonyesha kwenye mawingu, akasema, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, hadha naqamatuka, tushaona hasira zako, fa arina rahmatak, sasa tuonyeshe rehema zako. Bahari ikatulia, utafikiria na iamrishe, ikatulia pale pale. Sasa hey, mzee ana makarama huyo, sema tulieni, tutavuka. Watu wakavuka, kaingia Spain, kafanya, ukisoma history utaona maharaka tuzallaka, Yusuf ibn Tashafin alivyofanya kazi kubwa. Ilibidi watu miaka 800 Uislamu unaongoza, dini ni ya Uislamu. Spain ikawa Mayahudi na watu wabaya kila siku wanakuja kufanya observation, kuangalia hali ya dini ya watoto wao ikoje, tunataka kuondoa hawa watu pahala walipo, turudishe utawala wetu, sasa tufanyeje? Wakawa wanapitia katika zile maskani za watoto, wanawasikiliza watoto wao wanasema nini, wakipita wanasikia Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, maskan za watoto qiraatul Qur'an, tena viraa vyote watoto wanavihifadhi, wanasema hatuwawezi, turudini. Wanakaa wanarudi tena, wanasikia ni hadithi za mtume zinasomwa, wanakaa wanarudi tena, unasikia thakafa na adabu al-arabi inasomwa. Mwisho walikuja wale wakakuta baadhi ya vijana wako ufuoni wa bahari, wanachokwa na machozi, wanalia. Walipouliza sababu, wakasema tunalia, mwanamke wangu amenikimbia, ana girlfriend wake amemkimbia. Asema sasa tunawamaliza, hamu yao kubwa ni wanawake, wanawake na wao, uchafu uchafu na wao, hakuna tena Qur'ani, hakuna tena hadithi, hakuna tena thakafa, hakuna tena adab. Sasa hivi mnaweza mkaingia pahala popote unapotaka kusoma mustakbali wa watu, angalia watoto wao wako katika jambo gani. Ndugu zangu, leo watoto wetu wote tunaowazaa isipokuwa wachache wanataka kuwa wachezaji mpira, wote, kila mmoja anataka kuwa footballer, kwa sababu crazy money zinazopatikana pale huku zinamfanya mtu naye anasawiji. Kweli sisi sote tulicheza mpira, hata mimi nilikuwa namba 9, kama sijenda mimi timu yangu inafungwa, lakini ilikuwa ni starehe tu za hapa na pale, sio kwa sababu ya
Na hivi leo hatusemi kwamba ni kitu kibaya, wala hatusemi kwamba ni haramu kucheza mpira. Lakini angalia wewe, Uislamu unakwambia kuna fiqhul awlawiyat. Umepata hilo utafanya, lakini uwe pamoja na hilo. Wewe mwenyewe una kitu gani muhimu sana kuliko kitu cha muhimu katika maisha yako? Dini yako should come first. Uwe mcheza mpira, uwe wewe ni mcheza nini, lakini dini iwe ndo dira inakuongoza katika hilo. Hicho ni kitu kikubwa sana. Wale player wawili wa Arsenal, mmoja anasema bwana, kama hatujalipwa £300,000 kwa wiki hatuongezi mkataba. Mimi nimefikiria hela zote hizo ndio mshahara wa maimamu na mashekhi wa East Africa na Central. Inaenea na wanabakisha. Yeye mtu analipwa kwa wiki. Sasa kwa nini vijana wasitaki wacheze mpira kila mara? Iwe ndo dira, akiamka, akilala, akiota, akila, kila kitu chake ni katika mpira tu. Lakini je, anajua mtoto kwamba kuna kitu muhimu zaidi katika maisha yake kuliko football? Anajua fiqhul awlawiyat? Msikilize Mtume anasemaje katika hadithi. Inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Mwenyezi Mungu humpa dunia anayempenda na asiyempenda. Wote hupewa. Mwenyezi Mungu humpa ulimwengu anayempenda na asiyempenda. Mungu atakupa. Kama anakupenda, anaweza akakupa. Kama hakupendi, pia anaweza akakupa. Dunia hachagui Mwenyezi Mungu. Hachagui dunia kampa nani. Anampa ampendaye na asiyempenda. Ndio maana amempa Suleiman ibn Daud dunia na alimpenda. Ndio maana alimpa Karun kafir dunia, hakumpenda. Ndio maana alimpa Namrud kafir ibn Kanaan, hakumpenda. Ndio maana alimpa Dhulqarnain dunia na alimpenda. Kwa hiyo dunia si kipimo cha kwamba wewe unapendwa sana na Mwenyezi Mungu. Anapewa Muislamu na kafiri, wote wanapewa. Na uenda kafiri akapewa sana zaidi kuliko hata Muislamu, kwa sababu yu'ti ad-dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Isiwe kipimo chako hicho kwamba Mungu mimi ananipenda sana ndio maana amenipa dunia. Isiwe kipimo chako hicho. Dunia anapewa yeyote. Walau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udati lama saqa minha kathiran sharbatama. Haina umuhimu. Lakini sema walakin la yu'ti ad-dina illa liman yuhib. Lakini ukiona umepewa dini, fahamu kwamba Mungu amekupenda. Wangapi wanaona kwamba hivi kuja kusali, kufunga, kushughulika na dini ndio kumbe Mungu anampenda? Mtume anasema umependwa wewe. Kupewa dini, umependwa. Sasa pahali ulipopendwa, penda na wewe. Ukishikwa, shikamana. Pahala ambapo unajua kwamba Mungu amenipa kwa kunipenda, onyesha na wewe mapenzi yako, lipa upendo kwa upendo. Allah anakupenda, amekupa dini. Hii wewe kuja kusali khamsu salawat, kufunga, kushughulika na dini, ni mapenzi ya Allah. Hakuna dunia bila ya dini. Anasema mwenye kusema idhal imanu daa fala aman wala dunya liman lam yuhyi dina waman radhiya alhayata bighairi dinin faqad ja'ala alfanaa laha qarina. Kama imani hakuna, na amani pia hakuna. Na kama dini hakuna, dunia pia hakuna. Na mwenye kuridhika na maisha bila ya dini, ajue rafiki yake ni hasara siku zote. Kwa dini should come first. Lazima iwe nambari moja katika kila jambo. We kijana, penda kucheza mpira, ingia ucheze mpira, lakini isiwe mpira ndio jambo la kwanza katika maisha yako ambalo linachukua nafasi kubwa. Iwe inakontroliwa na mambo ya dini. Wanachuoni wa usuli wanasema kuna mambo yanaitwa dharuriyatil khams, yale mambo matano muhimu kweli kweli ya dharura.
misingi kabisa ya sheria, ad-dinu awwala, lakini linalokuja kwanza katika hiyo misingi ya dini ni dini kwanza, daruriyatul khams. Hizi dini ikija alafu roho au nafsi au mali alafu au heshima za mtu alafu akili. Hivi vitu katika dini usivifanyie mchezo. Dini, nafs, irf, mal, akli, usivicheze vitu hivi. Hivi vinachungwa sana, lakini ya mwanzo kuliko vyote inakuja dini. Lazima iangaliwe kwa macho yote dini. Ndio maana Mtume hataki mchezo, anakuambia hata we kijana unapokwenda kuposa unataka kuoa, nasema tunkahul mar'atu li arba'i, li jamaliha wa li maliha wa li hasabiha wa li diniha fadhfar bi dhati ad-din taribat yada. Mwanamke huolewa kwa mambo matano: kwa uzuri na mali na nasaba yake na dini yake. Wewe angalia dini tu, haya mengine yote sikushtue, kwa sababu ukiangalia dini utabarikiwa. Tumekuonyesha kuna uzuri, kuna hela, hivi vitu vyote havina maana. Hivi vitu vyote vipo, wala hii kwamba Uislamu unasema havina maana yoyote. Hivi vina nafasi yake, lakini fiqhul awlawiyat, kipi kije mwanzo? Kuna maana gani uwe na mwanamke mrembo mzuri kama mwezi, lakini tarku sala, asali, hafungi, hana ibada yoyote? Yana maana gani? Mtu ana mapesa mpaka yanamninginia mwanamme, lakini kumsujudia Mola wake sajdatan wahidatan hajawahi katika maisha yake yote, ina maana gani? Mzuri wa sura lakini hataki kusali, hataki kufunga, hataki kufanya ibada, ina maana gani? Lo, jamalun nafs, jamalul wajhi ma'a qubhin nufus kaqindilin ala qabri almajus, ina maana. Lakini dini ikija nambari moja, kila kitu kingine wewe angalia, ufungie macho mapungufu mengine mengine. Maadamu dini imekamilika, vitu vingine visikudhuru. Dola ya afriku mu'minun mu'mina, usiwe ni mwenye kukutana na mwenzako ukamwona na mapungufu. Irradhiya minha khuluqa, kama kuna tabia umeridhika nazo zipo, basi hizo ziamiliane nazo hizo. Angalia yale yaliokuwa ni mabora, angalia mazuri zaidi yake, mapungufu tena mengine wewe afungie macho. Dini ni kitu kikubwa sana, watukufu wa Islam. Sasa hapa katika dini, sisi watoto wetu leo wanatuacha mkono, na kila siku zinaposonga watoto wanatuacha mkono, kwa sababu madrasa zote za dini leo ukienda utatokwa na machozi. Watoto hawapo. Nenda shule secular education, watoto wamejazana na hamu yao kubwa ni huko. Baba na mama ndio watu wa mwanzo wanaoua dini ya mtoto wao, kwa sababu siku anapotaka kwenda shule za secular education wanamuandaa vyema. Usiku anamwambia unatakiwa ufanye revision kesho shule. Mtoto halali mpaka afanye revision masomo ya hisabati, English, French, masomo ya jiografia, masomo ya sayansi, computer, anafanya revision. Anaambiwa lala mapema, analala mapema. Asubuhi haamki mwenyewe, anaamshwa tayari wakati wewe nenda kaoge, anaenda kuoga, anapigiwa pasi, ameshatayarishiwa nguo safi, anaaka kamila na tai yake mafunga nini. Haya, dereva yuko hapo au baba mwenyewe anapiga gari moto peleka shule, anafikisha mpaka mlangoni afu anarudi. Unampa indikeshe mtoto wako kwamba hii elimu ni muhimu sana, ni muhimu sana, na siku ukiwa huendi utagombana nami. Na unagombana, kama hutaki kwenda shule hapa kwangu hama, ije siku sasa ya kwenda darasa, kwenda kusoma Qur'an, kwenda kusoma hadith. Usiku mtoto anacheza PlayStation hiyo mpaka saa nane. Baba akikumbuka kidogo anaona haya, hajalala tu. Mama anamwambia lala nayo, acha na watoto, si kesho hakuna shule, waache wapumzike, waenjoy kidogo.
ah, na usha mbeo enjoy kidogo, amekugusa kidevu kidogo, ah, kweli mke wangu, kweli mke wangu, unalala wewe unaharibikiwa. Siku zote lazima uwe rijal qawamuna ala nisa. Lakini hawa wake zetu hawa walivyokuwa strong, mambo mengi wanaturudisha nyuma, wakitukuna kuna vichwa kidogo, basi ni kama vile mtu aliyemilikiwa, unayeruzukiwa na watu, alafu wewe ukawa lazima uwafuate wao kwa kuwa wanakufadhili. Waarabu wanasema mfadhalak sayyidak, anayekufadhili ni bwana wako. Anasema idha akalta tamri fakun tahta amri, ukila tende zangu kuwa chini ya amri yangu. Sio nakula tende zangu alafu usikira, akalta tamri fakun tahta amri, waman akala halwa annas yakun tahta balwa annas, anayekula halwa za watu lazima atashikwa chini ya balaa zao. Lazima na wewe pale nyumbani mkeo ndo kama anakufadhili wewe, kama anakufadhili kila kitu aseme yeye, kwa sababu wewe una mambo yako ukiyataka kwake uwe kwa mnyenyekevu. Mke wangu basi analokuambia basi khalas, unalala. Mtoto halali mpaka alfajiri ndo analala saa 4, wenzake wameshaenda darasa huko, wale waliokuwa na morali wa kusoma, wewe unaamka, huyo hajaenda chuoni tu, ndio maana nasikia kelele hapa. Mbona siku ya shule ulimpeleka? Mbona pasi alipigiwa vizuri? Ndio namwambia nenda chuoni. Nenda maana nenda mwenyewe. Akipotelea njiani atajua mwenyewe, yeye sio kitu muhimu. Mtoto anaenda akakaa nyuma ya nyumba na wenzake wanacheza, ikifika wakati wa kurudi anarudi nyumbani, anajua ametoka chuoni, mtoto hajaenda pahala popote na mzazi hafuatilii. Alafu wewe unasema unapenda dini. Na kama wale wanaopeleka watoto wao, basi kanzu imechanika, mashafu imetiwa ndani ya mfuko wa kufungia chapati na mandazi na maboflo, ikifika kule inatolewa mashafu inanuka machapati. Vitabu vya Vasco da Gama vile vya kueleza historia nini vimewekwa katika begi safi, begi lina saa, na baba amepeleka mwenyewe mtoto wake. Sa dini gani hiyo tunayoipenda na kuienzi ambayo tunawaonyesha watoto wetu kwamba huku hakuna umuhimu wowote? Someni huku. Wewe unataka kusoma Qur'ani uwe nani? Ndio maana baba mmoja anamsikia mwanawe anasitala al-badru choni, anamwambia wewe usisome Qur'ani choni. Mke anamwambia kwani hiyo ni Qur'ani? Si Qur'ani hiyo. Sasa huo ni wimbo alipokewa nao mtume kutoka ghazwa Tabuk au kutoka Madina, kutoka Maka. Anasema ala, basi mimi miaka 30 ndo nasoma katika Qur'ani ninapo katika swala ninaposali. Allahu akbar, tala al-badru alayna. Mwenzenu unafikiri ni Qur'an. Sasa baba alije mtoto atakuwa aliga. Anasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talumu subyani ala raqs, ikiwa baba anapiga ngoma watoto wakicheza usiwalaumu. Wewe baba hujui hata tofauti kati ya kasida na Qur'an. Yui unaombea mwana usisome Qur'ani choni, ndio utamsomesha huyo? Lakini eti baba huyo huyo anajua umuhimu wa secular education, anajua nani kamfundisha, wakati yeye mwenyewe hata kutia saini ajue anatia gumba. Ulimwengu umemfahamisha. Vipi sasa tunakuwa serious na dini yetu? Lazima tuamke. Hawa watoto wakikutana nawe wanakuuliza masala yanayoashiria kweli, baada ya muda mchache sisi tutakuwa na watu, tutakuwa na vijana wakisawa sawa. Umma huu utakuwa una amani, uko salama, watu wapo. Si wanakuuliza masala tu ya kijuha juha, no, wao wako serious kwa sababu ya dini yao. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, dini lazima tuitafute kwanza katika nyumba zetu, kwa watoto wetu. Kama hawana, tujue kwamba watu wa kulaumiwa nambari moja ni sisi. Tusiwalaume mashehe. Mashehe wenyewe wanaona walimu wa madrasa wanakaa madrasa, mshahara wao ni 1050, na maskini wanavumilia.
unasomesha kitabu cha Allah ambacho kama mtu ni kulipwa, hakuna thamani ya kumlipa mwalimu huyo pesa za kumtosha kwa kukifundisha kitabu cha Allah. Imam Ali anasema, ikiwa mtu atanisomesha herufi moja tu katika kitabu cha Mungu, basi nikaifahamu mimi ni mtumwa wake, akipenda niuzie au niache huru. Harfan wahidan fi kitabillah. Leo elimu hiyo inayotolewa au wanaotoa elimu watu wa thamini, wanafunzi wenyewe hawataki kuwathamini, wazee wao hawataki kuthamini, sisi wenyewe umma wa Kiislamu hatutili nguvu swala hilo. Lazima tuamke sasa hivi, tubadilike, tuseme sasa tuna concentrate katika ilmu na dini. Watoto wetu pamoja na mipira wanayocheza, tuwape ruhusa wacheze mipira, wafurahi nini, katika hududi ya sheria, lakini wajue kwamba kuna kitu muhimu sana kuliko kila kitu katika ulimwengu, nayo ni dini. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufahamu umuhimu huu. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, ya mughith aghithna, ya mughith aghithna, ya mughith aghithna. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillah. Thank you.